Chetha na nimwambie yule daktari fulani fulani, Raila Amolo Odinga hataki handisheki, hataki legisheki, hataki bodisheki, lakini anataka reforms, anataka unga ushukishwe, anataka mafuta yashukishwe, anataka school fees iwe bure. Hiyo ndio kitu baba anataka, lakini kila saa oh, Raila anataka handisheki. He is not interested in handshake. Aya, wacha tuite wabunge na tuanze na Mama Fatuma Masito.